guys. There is a prank. Sahi. But the tuna prank room taught. Sahi. He doesn't know whether we are recording. I just come out my record. So, wait. Boys! Mbona unakasirika? Lakini kitu nilikuwa nataka nikwambie shida. Mimi nataka nini? Niachane na hii nini? Hii mambo na comedy. Nataka niache. Juu, umejua, hii comedy inabidi tuipe time, unaona? Hakuna time yenye naweza fanya kazi. Juu, umejua, lazima utafute content, unaona? Na hapo hiyo time, nafaa nitafute content, nafaa pia nifanye kazi, nafaa pia niishi, unaona? So, naona tu inanipea nini headache. So, yeah. Yeah. Sasa, ni heri what? Ndio sio kama na kitu ya pili hata kwa shule. And then pia wewe uko shule. So naona ita nini? Itakusumbua kile wewe pia juu. Jo, unaona content tunafaa tuweke every day kwa YouTube. Unaona? Kila siku tunafaa tuweke content kwa YouTube. Na hiyo time pia unaenda shule. Unaendanga shule Monday tu Friday. Sasa Saturday na Sunday pia tuwezi fanya juu. Saturday na Sunday pia mimi nafanya ni. Saturday nafanya nifanye job. Niende job. Sunday nafanya nipumzike. Nifue, nifanye cleaning, nini. Unaona? Sasa wewe pia uko tu Saturday na Sunday. Na Saturday naendanga job. Nafunga kitu saa 3 za usiku. Naona. So kutafuta hiyo nini? Hey, naona tu tuachane naye. Baadaye akimaliza class 8 itakuwa free. Very good. Unaonaje ukimaliza class 8? Unamaliza class 8? Sasa ukigogo class? Sasa class 5. So like that. Sasa tunaona bado tungojea malizie form 4. Namaliza form 4. Mnafanya mnalipa? Mnamaliza? Form 6. Sasa hivi pia hapo ni poa. Unajua kwa nini? Sasa hii manze sasa hii itakuwa noma. Itakufungua. Itabidi. Kwa sababu itamsumbua sasa hii una perform bila una performance yako lazima itaenda chini. Sasa itabidi umalize form 6. Ndio tuanze. Form 6 is the best. No. Mama, nini? Utabidi umemaliza tu form 6 sasa. Juu. Itakuwa ngumu. Na hapo atakuwa pia akili imekuwa. So like atakuwa tu finish. Sasa wewe unaniangalia nikao nalia sasa mimi nitafanyaje Sheila? Wallahi sasa mimi hakuna venye nitafanya. Naona. Hiyo kitu
inanipea headache sana. Kutafuta content, kushoot, kufanya nini, kuiweka, kuupload. Naona, pia lazima mobilize watu wa nini. Hiyo kitu inanipea headache sana Sheila. Naona. So itabidi tu tumeachana nayo, kumalize form 6. Hey, class, uko 5, 6. And then form 1, form 2, class 5, 6. Form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6. 7 years. Get one. Wewe unaonaje? Si uongee hadi wewe. Hebu ongea. Nipe mimi hadi sitapatikana. Unaona? Hebu ni job. Si uongee. Wewe unaonaje? Unaonaje? Sasa hivyo ndio una acting. Hivyo ndio unafanyanga content. Si ongea kwa damu. Si ni kama nini? Hela. Sasa ni kama anataka kulia, sasa ni nini? Hakuna. Mara kulia. Sasa si la mimi naona tu hivyo wallahi juu. Hey, hiyo kitu inanipea hard time kabisa. Hata siwezi concentrate kwa kitu zangu. Aki. Hey, mi, hey. Yo kitu imenipea. Hadi saizi nafani mimi. Saizi nafani tengeneze vitu zangu. So naona. Nimesha nini. And then mali pia. Kesho ni mali. Naelewa tu nafani kiwa wapi. Haya, saa zingine tutaanza kufanya content saizi. Hatuwezi fanya content saba leo. Haya, hatuwezi fanya saba juu. Juu, each and every day tunafaa tuweke nini content. Naona. Sheila, Sheila, naona. Seven years. Sasa tukutane after 7 years, no? Tukutane tu after 7 years. Juu, mimi sasa tutafanya. Kutana after 7 years Sheila. Itabidi tu, hey, tumeachana naye. Wewe unasemaje? Okay, wewe unaonaje? Sawa ni nini? Sawa ni nini? Tena na kusumbua. Umesikia kinyo amesema? Amesema eti nisimsumbue. Labda kameja. Sasa unitaki sasa. Wewe. Mimi si brother yako sasa hivi ndio. Sheila. Mimi. Uniangalie, mbona unaangalia wewe peke yako? Wewe unaonaje Sheila? After 7 years no stop time. Nivia mimi nataka kwenda. By the way nataka kwenda shule pia. Eh? Na report shule by next month. Nataka kwenda shule. Na unadhani shule inaishaga? Shule inaishaga. Ati vitu nafani enjoy. Join campus. Wewe uko bado. Uko primary. Kwa rafiki yako? Sasa, Sheila mimi nimeona tu tuachane nayo. Labda tutaanza huko. Mambo iki nini? Mambo ikiwa sawa. Ni sawa? So watu utaki kuongea, utaki kuongea. Sheila.
Ni sawa. Oh, unaonaje sitoa idea? Na si wewe hadi wewe uongee basi ni nisikie. Oh, labda. Oh, unaonaje tuendelee? Utawezana na masomo na hiyo? Ai, aje. Mimi naye siwezi fanya. Sasa siwezi kutafuta pesa. Kutafuta pesa. Na nifanye nini? Na wewe pia tunataka usome. Hadi wewe pia unafaa usome ufanye nini? Mimi naona tu hivyo sila tuachane tu nayo. Tutaifanya labda Mungu akikubali akikubali tutafanya tu kwa mbele. But up now for now is forbid. For now my friend, iwezekani walai. Mimi hiyo kitu imenipea headache kabisa. Sasa siwezi fanya chochote. Siwezi tafuta pesa, siwezi nini. Juu kila kitu kifanya unakumbuka tu hizo ni. Hata wewe basi ulikuja namba ngapi kwani? Utalipangi namba. Lakini uliperform kipi? Lakini ulienda nini? Bright na kwa 2 feet, but hatuwezi nini. Si hata ataanza, results zake zitaanza kwenda chini. Perform, ni perform. Ama Sheila? Sheila unaonaje kwani? Tuendelea na ama tuache? Hata hataki kuongea. Hiyo ndiyo shida. Hataki kuongea. Sela hiyo video nilikuja nikuambie, kama hutaki kuongea mimi acha niende. Hutaki kuongea mimi una sasa hivi ni kama unataka kulia na nini, mimi hata sikuelewa. Wewe unasemaje? Sasa umejam. Salama. Kwa hiyo shawali mlangu hiki? Atuende basi. Anga? Anga. Umejam? Sheila? Kuna ikuliza kiki? Sawa, wacha ni nini? Yee. Guys. Amejam.